Na nakuja, nakuja ushwazi, nakuja mda show mbele kwa pala. Nataka ni mchomoke wanyi kwa mchai. What? You get it? If you don't get it, forget about it. I'm very stupid. Pata la mani fika mpaka hapa tujue tunaleta kama ni furniture ni nini. Nimeshamalizana nao, wewe nikutumie hiyo hela. Nijue tunaunganishaje pale. Sawa, haina shida, mimi mwenye nyumba naongea naye tu. Na huyo aliyokuepo hapa anaondoka baada ya shughuli. Wewe wewe ni sijui ndo nimemkuta hapo mama. Yes. Mbona umeniambia muda wote? Naomba kungecherani nisha tunao kichwa. Eh. Na nashukuru. Ya, kwa sababu mtapa. Na mwenye nyumba mimi na mume. Ola kalo. Mimi na mume mtapa kama unaona. Hiyo hela una deposit kwenye account yake. Mimi mkubwa ulipe ya kwangu. Mimi ni dalali mzoefu. Kama unaona kwa moja. Eh.
Nombeni mbalizane kwa sababu unanivunjia heshima mbele ya watu siwajui. Yesu afahamu na kuja kutafuta tuangalia tutoke kwenye chumba kimoja. Tusogee huko. Hapa tunachukua nyumba nzima. Ah, wewe ongea naye huyo. Mtajuana. Ah, mume wako. Ah, ngoja kupa ajambia kwa. Kwa ndugu yangu acha ngoja. Kwa mzee miezi 6 si sawa kama alivyosema. Nyumba eh mimi sema nimechelewa. Nilikwambia pia ufuatilie wale jamaa wa furniture. Maana yes. Kwa amenipigia hapa. Yeah. Furniture zipo na zinaletwa muda wowote. Furniture nzuri kabisa. Tena kwa bei rahisi na nakubali bila shida. Kwa hiyo tunaletewa bila tatizo. Awe mzana ula. Na huyu kumbe ni ndugu yake sio ameonipoa amepanga jamaa kulizalisha. Ah mimi jamaa nitaki kishike yeye. Hii hapana hii hebu naomba. Mimi unajua bali nilipo. Na mama zinakaa huko zimekaa kunyani na hizo zile mzo kama napiga baba. Tunaona shule. Dada tu ndio ngiani. Dakika za jioni. Mama ndo akili. Mwenye nyumba mwaje hapa? Nyumba hapa. Sahi yangu sio umeitoa wapi? Hapo licho ni DJ check code. Jamani jamani jamani. Milioni 2 kwa wiki. Wewe unampenda? Wewe, yani unajua unampenda. Na una passport? Umenipiga nini? Au kuna passport zangu una? Nimeingia kwenye simu pale nikacheki nikatengeneza passport faster. Wa. Matuzerisha. Jitu la ukozi. Asa hapa siya binti na wenda kumkaza ule binti. Na wambia nikuwa nikikuwa nyumba nizima pale. Mbili kwa wiki kwa mwezi singapi. Mbili maramia. Nani. Kwa nyumba nizima tuishi kifahari. Lakini kwa mjinga ulo ufanya. Kwa kunidhalilisha. Kwa kunidhalilisha ulo ufanya. Kumbe ushangako mmepanga. Kumbe mmepanga njama suyu mmepanga suyu bahati mbaya. Sitaki kujua hiyo. Nimekansel. Acha ni ya sasa. Taishi kama kawaida. Hello, mamtu. Hello. Mamtu leo anajishaua anapiga simu tatu ndo unapokea hii. Nabe. Bombie vipi nimekukumbuka nimekumisi. Wanataka unitrelo. Njoo basi magetoni. What? Asa Sinza kutoka Sinza kuja Sinza nauli tena. Ndio, tume nauli. What are you saying? Njoo bwana utaikuta huku huku. Njoo wewe fika. Okay basi sikia, hebu sikia basi. Shingapi, hebu shingapi mimi nikufuadie. Tumia laki moja. Yeah! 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 Mtu laki laki una kodi, unataka ukodi helikopta huko laki Sinza. Bora mama neno mengi, kwa kama utaki sio mimi nakata simu. Hebu basi basi hebu ngoja nikufuadie basi. Chekacha ufike basi. Really nigga. Wacha jimiti. Hey, umefika wapi mamtu? Hebu sikia, njoo uendeshe mtaani tu hapa kama vipi. Eh, nasema njoo uendeshe mtaani.
Eh, nakwambia njoo uendeshe mtaani kama vipi? Unasikia? Hebu nisikilize mama mtu. Okay. Wewe njoo uendeshe mtaani kama vipi? Sawa, njoo walishie basi mtaani. Mimi nimekwambia wewe njoo mtaani. Kwanza mimi na maoro hapa nitakukorogea kama vipi unyu. Na maoro nitakukorogea unyu, wewe njoo mtaani. Eh, unanisikia? Unisikilize basi kwanza. Nasema njoo walishie mtaani, mimi na maoro hapa nitakukorogea unyu. She checked in a moment. This man!